Malemi. Abe? Lemi bado hajaamka. Ni mapema sana baba Lemi. Mapema gani mama Lemi? Mapema gani? Sisi wenyewe hatukuwa hivyo. Tena mapema inasudi. Sasa kija kuamka na kupata wenzake wameenda nayo. Mama Lemi unasahau kuwa enda kisimani mapema unywa maji mengi. Baba Lemi. Kitoto chenyewe bado kidogo. Kikijenjeruka tutakuwa na budi kurauka. Hivi alivyo hata ajui maana ya sudi mume wangu. Wewe endelea kumdekeza tu. Wala simdekezi. Ipo siku utakuja kujua kwa nini samaki ukunjwa angali mbichi. Na vipi masomo yake? Hakufanya vibaya katika mtihani ule mwingine. Ina maana gani? Alipata alama nzuri kuliko ile mtihani. Alishika nafasi ya ngapi mama Lemi? Ya 20. Ya 20. Na kisha unadiriki kusema kuwa alifanya vizuri. Alama my foot. Alama my foot. Alama. Umenichosha na hizo hadithi zako za alama. Kila tukizungumzia hili unarudi pale pale kwa alama. Wewe uone kwa mwanao anapita darasani? Si mnampita darasani? Si mnampita darasani? Mbona anapita darasani na hao wajinga? Kwani mtoto wako anapita darasani na hao wajinga? Uone mwanao amekuwa mtu wa kutupa wewe. Uone mchele umeingiwa mchana. Poa moto baba Lemi. Mimi na mtoto amejitahidi kwa kuboresha alama licha kutoshika nafasi nzuri darasani. Juu ya yote, mtoto anaendeleza mambo yake kwa udhu na adabu. Ni mara ngapi ametuzwa kwa kuwa kubeli? Sote tunajitahidi lakini Mungu naye hutoa kwa kiasi. Kila pale kwa mjaliwa. Umemaliza kulea unyonge sasa. Ndio inifai nini? Mimi si kwa mnyonge. Ninajua maana ya bidii. Lakini vile vile najua bidii pekee ifaulishi kila jambo. Mimi naondoka. Umekunywa chai? Kitambo sana. Nilipata kiamsha kinywa kitambo. Wajua nataka niwahi kabla ya msongamano. Wajua tuna kazi nyingi sana ofisini. Kweli. Naam. Najua hiki ni kipindi kigumu sana. Mashirika yanapunguza wafanyikazi hadi kazi. Aha, tumekuwa chambo siku nyingi sana. Baba Lemi. Kuna jambo ningependa kukupasha. Kama ujuavyo, mama hana hali. Na mama yumo humu mjini. Nilikuwa naomba angalau tumtilie pondo aniangalie na madaktari vizuri. Mama Lemi, nilikwisha kuambia kwa mzigo wangu wa majukumu. Ninajua lakini ujuavyo maradhi yapaswi kuwepo. Itakuwa ni kuyafuga na madhara yake yatakuwa yanaongezeka. Mama Lemi, wewe huelewi. Wewe unajua vizuri nilichukua mkopo ili niweze kufanya ujenzi wa jumba hili. Mkopo huo haunipi amani. Mama Lemi, nahangaika sana kumaliza. Wewe hapa ulipo, ni wewe ulikazana mtoto wetu apelekwe kwenye boarding school. Shule yenyewe ni ya gharama sana. Unataka hela nyingine mimi nitoe wapi? Mtoto wa kwanza anapaswa kusoma katika shule ambayo inakupa matumaini. Furaha ile mtoto kusomea katika shule ambayo inakupa wasiwasi. Mama Lemi, wajibu wangu kwako natimiza. Hivi sinunui chakula? Nanunua bila shaka. Tunayo. Mama Lemi, si juzi nimekununulia gari. Mbona mchache wa fadhila wewe? Mbona mchache wa fadhila? Tangu hapo nilikwisha kukuambia shughuli ya familia yangu imetosha kunishughulisha. Wewe hapo ulipo waniumisha. Ningependa sana kukusaidia lakini zaidi ya hapo mwenzi usiwezi. Wewe sema yako na kuwazima. Lakini mimi kidevu changu kwa hilo mimi simo. Mama Lemi, wewe una bahati sana. Wewe si kama hawa wanawake wengine. Una mshahara wako sikuombi. Gari nimekununulia, shughuli utakalolipangia ni kwa hiari yako Mama Lemi. Una mshahara. Wewe si kama hawa wanawake ambao hawana kazi wala bazi. Mama Lemi, tangu hapo nilikupa fursa ili uweze kuinua jamii yako. Mimi hapa nilipo nimejitwika majukumu yote ambayo ni wewe unastahili kuyatekeleza. Kwa haya yote sijanena, sijateta. Mama Lemi,
Nikuachemsha roho ukafunza asa. Ndio alipita vizuri ingawa bahati ajira bado haijampishia mlango. Nami hapa nimemfunza Salome. Hadi pale alipobahatika na kupita vizuri na hiyo first. Lemi, kwa haya yote mimi nimekuelewa. Ingekuwa furaha iliyoje kama nawe pia ungenielewa. Haya, yote amenielewa. Safi basi. Tokea hapo nilikwisha kuambia mipaka ya mahusiano yetu. Katika nyumba hii hatuwezi ishi na wazazi wako au wazazi wangu. Mama Lemi, hata wazazi wangu wangekuwa haya wangewairidhia kuja kuishi na mimi. Ni kwa sababu wewe ni kitinda mimba, Bunju. Umesahau kwamba kwetu mimi ndiye mkubwa na safari nyingi zitaisha. Na unasahau kuwa huyo mkubwa wangu kuna chumba cha ugeni mbali na nyumbani. Unasahau? Mama Lemi, sikiza. Hatuwezi ishi na wazazi wako au wazazi wako. Mila na desturi zinabadilika. Mila gani? Hazina thamani wala nafasi katika dunia hii ya sasa. Wapo watu wanaoishi na watoto wao katika chumba moja kina dogo tu. Mama Lemi, hata tukizungumza hapa mchana mzima, maneno yako hayo hayataniingia. Heri ni wapi?